Karibu tuingie viwanjani ambapo Beatrice Chebet aliandikisha muda wa dakika 26 na sekunde 7 kutoa ubingwa wa mbio za Cross International Juan Mwegeza zilizoandaliwa hii leo mjini El Goibar nchini Uhispania. Edna Jebitok alimaliza wa pili ndani ya muda wa dakika 26 na sekunde 9 huku naye Grace Lobach akifunga tatu bora kwa kutumia muda wa dakika 26 na sekunde 24. Huu ulikuwa mkondo wa 10 wa msururu wa mbio za shirikisho la riadha duniani msimu huu. Azken zuzengunea iristen denean eta gu ere zutitu beharrean gara Xavier zerbait ikusiko baldin badugu bertatik bertara Beatrice Chebetek irabaziko du. Bi segundoko diferentzia. Bigarren Edina Jebitok ederki eutsi dio baina Chebet gehiago izan da gaur. Eta hirugarren Loibak Keniarra. Lasterketa bikaina honek ere azken itzuliko azken zatian atleta gaztea amore eman behar izan baldin